Hello, karibuni tena katika channel yangu mapishi na Chila's Kitchen. Na leo basi jikoni kwangu tutajifundisha ni vipi tunapika chapati za maziwa ambazo ni tamu sana na nyororo kabisa. Basi ikiwa haujasubscribe katika channel yangu na kuomba sana usubscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia usiache kuniachia like yako hapo chini na pia kuniachia comment yako. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Naam, hapo utahitaji unga. Mie nimepima unga kiasi wa kilo moja, na hapo nimeuchekecha unga wangu. Pendelea sana kuchekecha unga wako wakati unapika chapati au unapika kitu chochote kile ambacho kinatumia unga. Chekecha unga wako, ni muhimu sana na ni vizuri sana. Baada ya kuchekecha unga wangu nikaweka chumvi vijiko 3 vya kula na sukari nikapima kiasi cha vijiko 2 vya kula. Ila sukari sio lazima, unaweza ukairuka step hiyo. Na baada ya hapo nimeyayusha samli yangu. Nimepima samli kiasi cha robo kikombe. Imeyayuka vizuri na nikaiacha ikapoa. Ndiyo nikaiweka katika unga wangu. Na baada ya kuchanganya kila kitu chako vizuri ulichokiweka mwanzo, utaukandia unga wako kwa kutumia maziwa. Na hapo maziwa yako yanatakiwa yawe ya vuguvugu. Maziwa hayatakiwi yawe ya moto sana. Utaendelea kukanda unga wako mpaka pale unga wako utakapokuwa mlaini kabisa. Na kama unavyoona hapo, unga unatakiwa uwe kama hivyo. Yaani unga unatakiwa uwe mlaini. Uwe makini sana katika kukanda unga wako. Baada ya kukanda unga wako vizuri, utachukua kisu chako na utaanza kukata madonge yako ya chapati. Hapo itategemea na wewe mwenyewe unataka madonge yako yawe vipi. Ikiwa unataka chapati kubwa, basi unaweza ukazidisha madonge yako, na ikiwa unataka chapati za kiasi kama hivyo za kwangu, unaweza ukafanya maduara yako kiasi cha kama hayo hapo yangu katika video, au pia unaweza ukatumia mizani katika kupima madonge yako ili chapati zako zote zitokee kwa usawa. Na baada ya kumaliza kutengeneza madonge yako, utayaweka katika sahani yako, na yatakayobaki unaweza ukaweka katika dishi au pia unaweza ukaweka katika freezer kwa kutumia baadaye. Kama unavyoona hapo, tunaendelea kutengeneza tabaka zetu. Utaukanda unga wako kama hivyo, kisha utachukua mafuta ya kula, utanyunyizia kwa juu kiasi cha vijiko 2. Pakaza mafuta yote katika unga wako, na mahitaji yote nitawekea hapo chini katika description box ili usipate kusumbuka. Kunja chapati yako kama hivyo mnavyoona hapo. Mimi sipendi chapati zenye kurasa nyingi, napenda chapati zenye kurasa simple sana. Kunja chapati unga wako wa chapati kama hivyo mnavyouona huo wangu hapo katika video. Na hapo basi utaendelea na kutengeneza tabaka zako nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza tabaka zako zote. Ukisha kumaliza kutengeneza tabaka zako, teleka chuma chako jikoni cha chapati au pani yako, na baada ya hapo utawacha chuma chako kipate moto vizuri, kisha ndo utaweka chapati yako. Kama unavyoona chapati yako inatakiwa iwe ipate kala nzuri kama hivyo, na baada ya hapo utapakiza samli kwa juu kiasi. Utawacha chapati yako ipate kuiva vizuri, na baada ya hapo utaipua chapati yako. Endelea kupika nyingine hivyo hivyo mpaka utakapokumaliza chapati zako zote. Hapo basi nilishamaliza kuzipika chapati zetu kama unavyoona, yani zimetokezea nyororo sana, pamba kabisa. Chapati zilikuwa ni tamu sana ajabu. Jaribu na wewe nyumbani kwako ili ufurahie resipi hii ambayo ni simple sana. Basi ikiwa umependa video hii mpaka hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni hapa. Pia usiache kuniachia like yako. Inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama unavyoona hapo, mimi nilienjoy chapati yangu kwa roast la mabiringanya. Na ikiwa haujaona resipi hiyo ya roast ya biringanya, nitaweka link hapo katika description box ili upate kuona resipi hii na ujiandalie lunch yako mwenyewe kama hivi. Asanteni sana na kwaherini, na ninawatakia siku njema.